Kwa wiki ya tatu sasa, wakazi wa kaunti ya Kisii wanaendelea kuhangaika kutokana na uhaba wa mafuta ya petroli na dizeli. Milolongo mirefu ingali inashuhudiwa katika vituo vya mafuta, huku madereva na waendeshaji pikipiki wakishangaa vipi serikali imeshindwa kutatua hali hiyo. Crispin Otieno anaungana nasi hivi sasa kutupatia taswira kamili. Na mashirima, kwa mara nyingine hii ikiwa ni wiki ya tatu katikati mwa mji wa Kisii ambapo uhaba wa mafuta unaendelea kukumba mji huu. Na kama unavyotazama, nipo katika barabara ya Kisii kuelekea Kisumu, na hali si hali katika barabara hii. Ningependa mtazame tu kile ambacho kinaendelea katika mojawapo ya vituo vya mafuta katika eneo hili la daraja mbili, hapa tukiwa katika eneo la Delta. Waendeshaji pikipiki pamoja na waendeshaji magari wamekita kambi hapa kuanzia mwendo wa saa 9 asubuhi mpaka sasa. Mlolongo ungali ndefu katika eneo hili la daraja mbili, na hivi ndivyo hali ilivyo mashirima na Nimrod. Mnavyotizama hapa, watu wanaendelea hapa, ni aliye na nguvu ndiye atakayepata mafuta. Kwa hivyo hali si hali, na tunaambiwa kwamba si katika eneo hili, katikati mwa mji wa Kisii ni kituo hiki tu ambacho kinapatikana ama ambacho mafuta inapatikana hii leo. Kwa hivyo hali inazidi kuwa mbaya zaidi hata kilinganishwa na jinsi ambavyo hali ilivyokuwa wiki mbili zilizopita. Na ningependa tu mpiga picha wangu aweze kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa. Ni wale ambao wako hapa ni waendeshaji pikipiki, na kuna pia foleni kubwa sana ya waendeshaji ama madereva wa magari. Kama unavyotizama, hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la daraja mbili. Wengine wamelazimika kulala kwenye foleni, na hivi ndivyo hali ilivyo daraja mbili kaunti ya Kisii. Hali si hali, milolongo ya mafuta, wenyeji wanashindwa ni vipi ambavyo serikali inasema kuna mafuta katika taifa la Kenya, ilhali hali inazidi kuwa mbaya zaidi katika kaunti ya Kisii. Ni hali ambalo inazidi kutia wale ambao ni waendeshaji pikipiki pamoja na madereva, inazidi kuwatia tumbo joto, wajui ni vipi ambavyo watazidi kuendeleza biashara yao. Kwa hivyo ningependa tu kuhusisha baadhi ya wale ambao wameathirika pakubwa katikati mwa mji huu wa Kisii kutokana na uhaba wa bidhaa hiyo muhimu. Na ningependa kuzungumza tu na mmoja wao hapa. Hebu jongea hapa mbele. Tazama hapo kamera. Hebu tuambie unaitwa nani? Alafu hali iko vipi kile? Kwa majina naitwa Jonah Suga. Mimi ni mkaaji wa hapa. Delta ndio nyumbani. Hali ya mafuta imekuwa shida kwa wiki kadhaa sasa. Kama jana kulikuwa na mlolongo mkubwa ya magari huku, mafuta ilipoisha hapa wengi walazimishwa kulala hapa. Kama hii jana nilisumbuka kwenda nyumbani natumiaga 100, kwa jana natumia karibu 500 kwa sababu ya mafuta. Na sijui sasa ikiendelea hivi kesho na kesho kutu watafanyaje. Kasi wa biashara mara mingi huwa tunaenda town tunarudi, tunaenda town tunarudi, na tunatumia pikipiki kwa sababu ni rahisi kuenda na kurudi. Lakini sasa pikipiki hadi town ilikuwa ni 50, sasa unaambiwa 200 sababu mafuta imekosa. So tunauliza serikali, tuendelee hivi hadi lini? Alafu jingine, kama mafuta ni shida, siku hizi kuna gari za kucharge na pikipiki za kucharge. Najua ziko India na Japan na zingine niliona Kenya humu. Tuzilete huku, itakuwa rahisi. Na hii shida tulikuwa nao sana. Hii shida imekuwa hivi kwa muda. Shukrani sana kaka. Hebu tupate kauli ya mwingine hapa. Hebu tuambie unaitwa nani? Wewe umeathirika vipi kivipi kutokana na uhaba wa mafuta kaunti ya Kisii? Mimi naitwa Steve Kisera, mimi ni mtu wa Suba lakini kao yangu ni hapa Kisii. Tuko na shida. Kama uchumi saa hii, kila kitu mboga, kila kitu imepanda. Mafuta pia imepanda. Na tu saa hii tunapiga kampeni, tunataka tupeleke watu kwa siasa. Tutaishi namna gani? Na saa hii Kenya imekuwa shida. Na watu wako na pesa ya mafuta. Wanakimbia na kila saa. Ukiona baba akona ndege anakimbia naye. Ukiona Ruto akona ndege. Sasa sisi tutaishi namna gani? Na sisi hiyo watu wa pikipiki ndio wanatupeleka kazi tena tunarudi. Tunaomba mzee Raila pali pali uko na uhuru. Kwa sababu nyinyi ndio unajua. Tusaidie sisi tupate mafuta. Hizi vitu tujawahi ona. Mimi nikisaguzaliwe sijawahi ona gari ikiweka laini kwa mafuta. Sasa tunaomba serikali, heri tukae na serikali ya amani, mafuta ikuli. Tumechoka na hii dunia ya kusumbuka. Tunasumbuka pande hii na pande hii. Sasa hii ni mafuta, wanataka wakae kiongozi. Tutaishi namna gani?
nimbo na mashirima kama ulivyosikia ndio hali halisi katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo hapa wengi wa waendeshaji pikipiki pamoja na waendeshaji magari, kuna kitu ambacho kila mtu anapaswa kuwa nayo wakati huu ambapo kunashuhudiwa uhaba wa mafuta, nalo ni kubeba kibuyu chako ili angalau uweze kujihakikishia bidhaa hiyo muhimu ukiwa katika mji wa Kisii. Kwa hivyo hata nasi pia kama wanahabari tumeathirika pakubwa kwa sababu juhudi zetu za kutembea inakuwa ngumu sana kutokana na uhaba huu wa mafuta ambao ungali unaendelea kushuhudiwa katikati mwa mji wa Kisii, na sio tu hata Kisii, viunga kama maeneo mbalimbali katika kaunti ya Kisii na hata Nyamira, kuna taswira ni kama ulivyoona hapa. Kwa hivyo ni hali ambayo tungali tutazidi kufuatilia kwa karibu ili kujuza watazamaji wetu kila ambacho kinaendelea, na iwapo serikali labda itafanya kitu basi wenyeji wataendelea kushukuru sana kwa sababu wamehangaika pakubwa, biashara zimekwama kutokana na ukosefu wa mafuta. Nimrod na mashirima kwenye studio. Naam, ndio matatizo yalivyo kama alivyosema Crispin Otieno, changamoto ambazo zinamwathiri kila mmoja, si mwenye gari, si mama mboga, si mwenye pikipiki. Na hapo sasa unakumbuka wiki iliyopita nadhani wakuu katika ile shirika la usambazaji mafuta Kenya Pipeline walisema kwamba wana mafuta ya kutosha kwa wiki sita. Kwa hivyo haieleweki ni vipi kwamba katika maeneo mbalimbali mafuta hayapatikani. Na ni hali ambayo pia hapa Nairobi tumekumbana nayo katika maeneo mengi tu, vituo vingi vya mafuta havina mafuta kwa sasa. Vituo vilivyoko na mafuta vichache. Kwa hivyo unakuta kuna msongamano hata hivi sasa asubuhi. Na bila shaka.